as you all know, tactics ziko karibu kuchange. Our tactics are changing. Why? The Premier League is back. No more gegen pressing. No more high pressing. Sasa tuna change tactics, tunaingia shavi ball. If you know, you know. This is not about football. Masa za kulengwa zimefika, zimeisha, zimeisha. So tactics change, guys. Anyway, leo tumekamna guest. Actually tumekamna guest. Our boy Junito akomboka mboka kiasi, he won't be available today, but some few things came up. Anyway, love and guidance, my bro. Cheers, man. Stay strong, paliuko. But leo tumeleta a new guest. I'm James Cheki. Ndampei platform ajintroduce. Hey, ni aje majama. So, yeah, mi naitwa Teddy. Chelsea fan. Diehard mbaya sana. Hey. Story ya Chelsea tunakaribia hapa hivi. Sasa hivi. We have a few bones to chew. Anyway. Juu EPL inarudi, guys. The EPL is back this weekend. Mambo ni moto, mambo ni live. Tutaanza na... First, before we go to anything else, tutaanza na Community Shield, man, new Man City. Mm. My bro, chat to man. Eh, minaona ve game ilienda City. Mm-hmm. City wako mbaya, bro. Mm-hmm. Sio ni kama this season wataweza shinda ligi. Mm-hmm. Naona hii ligi ikiwa Arsenali. Mm-hmm. Manu kawaida tu. Hata hili City sasa. Mm-hmm. Manu wakona long way to go. Mm-hmm. Wakijaribu sana number 6. Manu number 6. Yeah. Sawa. Tuliona game ya Man City na Manu, sindo? Kweli. Vuda, to be honest, as we're watching this game. By the way, tulikuwa tunawatch game now, my boys. Mm. Tukiona game. For the first time in a very long while, I noticed something different about Manchester United football. Will you notice? Nini ya? Buda tulikuwa tunacheza ngoma. Miss Jayona ngoma kayu kicheza in such a long time. Kila mtu tuna press. Uko wings, kila mtu tuna press. CB, kila mtu tuna press. Ball tu inachezo, bro. Lakini ujue, amkuwa mnacheza na first 11 ya City. Hakuna story na first 11 ya City. Bro, once umekanyaga ile grao, 11 players, hakuna mambo ya age. Bora ni wote mnajua ngoma. Acha tutaona kama mtaweza cheza hivyo. Tutacheza hivyo, I'm telling you. Kwanza tuko na new signing, Mathias De Ligt. Mathias De Ligt. Guys, Mathias De Ligt. Jana, as we are speaking, yesterday a time like this, Mathias De Ligt completed his medical. Alisign na kakomplete medical yake. Mm. Manchester United fans, we are not ready, man. We are not ready. Yeah. So, hamko ready, guys. Manchester United football coming soon. Man City, introduction ya Bernardo Silva, KDB, na who else? I cannot recall properly, but will you notice some few experiences waliingia hapo hivyo? Some experienced players waliingia, wali change game. Now, my question. Bernardo Silva's behavior towards Garnacho. Garnacho li pass ball. Mm. Bernardo Silva bado akamkuta kwa challenge. Tell me what you think about that. Naweza sema tu hiyo ni, unajua ukicheza ball, pia ucheza ball. Kuna kuanga na ile, sijui nitaitaje. Kuna hiyo adrenaline bado hiko. So, hadi, ilikuwa tu, naweza sema ilikuwa rush decision hiyo kenye alifanya, kufoul bado. Mm-hmm. Lakini, si kupenda kwake. Na ball ilipasiwa juzi. Ilipasiwa ni sawa. Kuna hiyo adrenaline bado iko kwa game. Uh-huh. Lazima tu ball iendelee. Kuna venye utafeel tu, ai. Hakuna venye alipasiwa ball na ningefika kitambo. Lazima bado nimfike. Akule kiatu asikie. Okay. Ajue si tennis anacheza. Okay. Haya. Highlight yangu ya game, my highlight of the game. Uta niambia yako, my highlight of the game. Bruno Fernandes goal. Na najua watu wangu wa Manu wote wenye wako huko nje. Our Manchester United fans.
mimi najua kila mtu atasema hiyo boy ilikuwa dead. Hadi ukue Chelsea fan, ukue na Arsenal fan. My bro, that was a hiyo boy ilikuwa noma. Ehe. Mimi naweza sema highlight yangu ya hiyo game ilikuwa ukijana Oscar Bob. Ukijana naona. Usijali, tunafika kwa FPL hadi. Nimekumbuka. Kwanza tuongo FPL. Oscar Bob 5 million. Ukijana anacheza ball by the way. Akiweza kuanza. Ni a very good nini player. Atawasaidia sana. Ah, umesema story ya kwanza kwa kikosi. Naona Amad Diallo. I'm seeing Amad Diallo. Watu wangu FPL. Sija sign no man bado, lakini namfikiria sana. We have 3 days to go. 3 days, yes, 3 days to go. On the 13th of August, we have 3 days to go. Nafikiria story ya Amad Diallo. Shida ya Diallo ni hata kuwa starter. Uwezi jua. Ah, ina depend. Niliona Community Shield Rashford. Ma chances zenye alikuwa anauza, unaweza cheza sasa Ganacho anzie wing na Diallo hii. So ina depend tu na Rashford. Rashford akiwa mbaya tu the first few games, Diallo achukue chance yake, naona akiwa na good season. Mimi naona tu kuna players watatu wananikula akili, na nilishinda kusema tangu last season. Kuna Harry Maguire, kuna Marcus Rashford, na kuna Onana. Yeah. Ah, watu wananikula akili bro. I kid you not. Mimi wananipea stress ba. Kwanza umeona venye Onana amesemaje? He'll take a lot of risks this like, season. You see, that's the problem. Yeah. Onana is saying that he's going to take a lot of risks. Wewe una vitu zenye ametufanyia last season. Mimi naona mumuaminie. Ati tumuaminie. A very good goalkeeper. You know, you're speaking like this as a Chelsea fanatic. Bro, mimi naona zile risks zenye Onana anachukua, naona zitatu cost vibaya sana. Acha na predict. Guys, na predict. Uman ata risk aingie akipata ball, askume ball hadi katikati. Maybe anaweza ingia hadi katikati ama three quarter. Hapo ndio atashikiwa na tutafungua long shot, long range goal. Nime predict. Guys, mtaona. Sijui mbona na feel mtu ataanza kufanya footworks mingi this season. More than last season. Yo Onana. But as long as defense yenu sasa inaona ikiwa strong. Nani? Yo signing ya Delit Martinez Mazraw. Ndio Ajax boys. Come on. Plus Portuguese factor. Was in kuna hiyo connection flani watakuwa nao, wamekochiwa na Ten Hag pia. So mimi naona kutakuwa na pia Onana pia. Amekuwa na pia Onana So kuna vile kutakuwa na a little solidity hapo nyuma si kama last season. But bado kulingana na timu zingine. Maanisho sio naona bado mko mbaya. Mimi na feel signing Mazraoui and De Ligt, that will boost our defense vibaya sana. Na ita boost like the team performance. Unajua Muji ambianga kitu moja. Sijui kama ina apply ingi kwa kila mtu. Once you establish your foundation, uko kwingine kutakuwa sawa. Kweli. So, mimi naona foundation yetu ya Manchester United ni defense. Attack hatuna shida. Maybe Marcus Rashford, na najua hiyo ni kitu tu kiasi anaweza correct. Hiyo naona tu ni confidence tu anahitaji. Kidogo tu. Yeah. But defense ikishashika moto. Aya, the reason is to I'm saying defense yetu. The signing ya Dier kwa the Bayern Munich team. Aliapia like around How many times? I think alikuwa na 3 appearances more than Matthias De Ligt. Na kila saa Matthias De Ligt alikuwa anacheza, alikuwa na very good performances. But now Matthias De Ligt akikosa hizo minutes, mwenye alikuwa anacheza hapo kwake ni nani? Upamecano. Upamecano amekuwa na 68 appearances. I mean, ukikompare na De Ligt, but tuta confirm, ukikompare na De Ligt, Upamecano alikuwa na 68 appearances. De Ligt alikuwa na 61. Lakini unajua shida ya De Ligt pia ni injury prone. Martinez injury prone. So tutaleta tu mzee Evans, ataka alikuwa anatupigia pale nkaza sa Joramo hapa, lakini kwa Evans Maguire itakuwa rahisi, lakini ni life man. Hadi umenikumbusha hiyo penalty ya Johnny Evans. Fucking hell. Panenka. Beep your part.
Wow, ya panenka ilinibo. Wow. Hiyo ni experience. Wow. Ilo tu alitense kidogo, but nilio naiko sawa hapo. Iko sawa nini? Iko sawa mbaya sana. Alikuwa anafuata goto wake Messi. Chelsea fans. Mm. Anyway, acha tuachane na hiyo story ya Community Shield. By the fans out there, mtuambie your highlight of that game. Kama unataka kurant, rant kwa comment section kuhusu hiyo game ya Man City na Manu. To compare notes tuone. Aya, mzee. Yeah, ina tutahitu kirera, we will pass by very fast. Mm. Ballon d'Or. Ballon d'Or, haraka haraka. Mm-hmm. This season sijaona kukiwa na... Hii season imepita yani. Mm-hmm. Sijaona kaa kumekuwa na msemo ya stand out ile enyewe undo na deserve Ballon d'Or. Mm-hmm. But so far ni kati ya Vinicius na Bellingham. Na ha, mimi naona Bellingham tu akipewa. Mimi nataka Vinicius aende nayo mzee. Shida ya Vinicius ni kulia sana bwana. Oh, racism. Wacha alie. Bora umuhimu tu ni performances zinaonekana. Yeah, attitude yake ndio atupendi. Ah. Na ujue pia nani amefika finali Euros pale? Nani? Bellingham. Oh yeah, by the way. So, hapo hivyo competition stiff ni ya Vinicius na Bellingham. Mm. Ah, wacha tuone. Umesema Bellingham, mimi nachukua Vinicius. Mimi naona mostly kilai kwa Bellingham. Ah, okay. Mm. Sawa sawa. Aha. Yo tulisema tunapitia mbio mbio. Sasa ndio tunaanza kuingia sasa kwa FPL, Fantasy Premier League. Guys, kuna Zoza, kuna Jonito Super League na kuna Zoza League. Kweli kweli. Tuta post hizo links hapa hivi. Tuta post hizo codes hapa hivi, guys. Ingieni kwa hizo leagues, we have like some few days FPL ianze. But hata bado ikianza mtapokea hizo links za hizo ligi. Game itakuwa changa. So, tutazipost hapo hivyo. Aya, tunaanza na FPL my bro. Tumeona transfer window imekuwa crazy. Yeah. Na bado haijaisha. Tunajuanga vitu zi ukuanga crazy during deadline day. Kuna signings dozi zimemekiwa. We have a few good signings. We have Emmitt Smith Rowe. Hizo ndio breakout signings to Fulham. Yeah. We have Calvajo, Fabio Calvajo. Yeah. To Brentford from Liverpool. We have Matthias De Ligt to Manchester United. We have thirteen goalkeepers from different teams to Chelsea. Acha nao, si tunaangalia tu shambles. Tunaangalia tu Pedro Neto pale. Sawa, Pedro Neto to Chelsea and 13 more goalkeepers. Tuko na nani mwingine? Tuko na nani mwingine? City wali sign Savinho. Oh yeah, Savinho. Na tuliona Kenya alifanya Community Shield. Mm. Aha. Solanke, Tottenham. Yo, Solanke. Mm. By the Solanke. Wow. Okay, I think hizo ni among the players wenye tumesikia sana wamechacha. Na nimeona kuna Asante Araujo ameingia Bournemouth. Asante Araujo. Wa Baka. Lakini si Ronald. Si Ronald. Yeah. Aya, my bro. Kwa hizi signings. Unaona ni nani anakaa kupiga shughuli? I have a few names on my list on top of my dome. Mimi nitaanza kwanza. I think nitaanza na Emmitt Smith Rowe. Kwa hii preseason, his first game na his second game, I think amecheza only two games kwa preseason. Na ni hizo zenye immediately after ametoka Arsenal, akasaini na Fulham. Yo game ya kwanza, like the next two days after his signing, alipiga bao. Assist ilikuwa ya Robinson. Unajua Robinson? Yeah. Alafu the next game alicheza na some La Liga team. Akapiga bao, assist ya Iwobi. Cheza na Sevilla. Assist akapiga na Iwobi. Yeah. I think that is a player that is to watch. Na feel that is a player that is to watch. Because I think he's out hungry for blood. Mwona, amekosa magame mingi ya Senali. Ame mistreatiwa spice. Unge kuja Manchester United, by the way, unge mistreatiwa man. Ame mistreatiwa spice. Naeza sema huyo. Big shout out to Smith Rowe. Mm-hmm. Na mwingine naeza sema ni Solanke.
hiyo ni team na nusu. Tottenham wamepiga signing. Yo, nimekumbuka. West Ham. West Ham. Oh, West Ham wamepiga signings, bro. Kuna Fulkrug. Kuna Wan-Bissaka. Spider-Man. Wow, Manchester United tutaumia. Lakini sawa. Mimi naona breakout signing wangu. Naweza sema Solanke juu anaenda Tottenham. Last season alimaliza na 19 goals Premier League. Na hiyo ni ukikompare na chances created kwa Bournemouth. Na Tottenham. Tottenham iko na higher chances. So, hii itasuit style of play yake sana. Naona pia hii season akiwa fit more than 20 goals. Naona aking'ang'ana na nani? Na Haaland pale kwa Golden Boot. Na anaweza sema pia Fabio Carvalho. O Brentford. Anaweza kuwa na a good season pia. Na Pedro Neto. Quick question. Fulkrug. Mm. The Bundesliga player, question mark. Unaona, how do you see his season? I don't think he'll have a bad season. Mm-hmm. West Ham wamesign players wengi by the sea au peke. So mimi naona na feel kwanza ita take time kabla hiyo team gel. But as soon as washaelewana, washa gel, naona Fulkrug akiwa more than 10 goals hivi. Okay. Atakuwa na a good season, not a bad season, not a very good season. Atakuwa tu season itakuwa sawa. Ladies and gentlemen, there you have it. Breakout signings wetu. Mnaweza tuambie pia kwa comment section. Breakout signings wenu anaweza kuwa kina nani? Bado transfer window haijafungwa. Again, it is on the 13th of August. Transfer window inaweza kuwa imefungwa. Ufungwa 31st. Bas. By then tutakuwa pia tumepiga analysis zingine extra. Best signings, I think tunaweza kuwa tumesummarize hapo kwa breakout signings, sio? Now, Pedro Neto. Sasa tunaanza tujaribu ku predict we right now. Tuko na a nice league table. Of course Arsenal wanaanza kwanza hapo juu. To the number last up or down at joint. They will start on top. They finish last. They finish second. Dakika tatu zenu safi. Anyway, guys, focus. Top four. Give me your top four. This season, naona Arsenal wakibeba. Nimeona pre-season yao, au vijana anacheza ball. Na signings, adi tulikuwa tumesahau signings zao, Calafiori. Yo, Calafiori, by the way, that is a man to watch. Wana try kusign midfielder, siji Merino. I think wanaongeza squad depth, na hiyo ndio kitu wamekuwa kilak, juu msia kiumia, inawahinda, City wanawafieka. Top 4 yangu, naona ni Arsenal wanabeba, Liverpool, City, alafu Chelsea. Arsenal, Liverpool, City, alafu Chelsea. Now, acha mimi nikupe yangu. In fact, nitawapea top 5. Number 5 waingi Champions League. So Azizi, napenda tu top 5. Napenda tu top 5. Now, of course, lazima nitakuwa biased. Number 1 mimi nitaenda na Arsenal. Oh my God. Nakwambia pali nyasha ako. Kuna a friend of ours anaitwa Nyash. Uma natasikia vizuri akisikiza hii pod. Na nilimshoingi hiyo signing ya Calafiori itampea kiburi na walai Kenya nafanya kwa Instagram stories zake saa hii. Anyway, number 1 Arsenal. Number 2 nitenda na City. Number 3 nitenda na Live. Number 4 Manchester United. Number 5 West Ham. Number 5 West Ham. Wanaweza tu surprise na feel nikawa wanaweza kuwa dark horses this season. West Ham. Number 4 Manchester United. Serious sasa. Zizi number 4 Manchester United. Tushakuwa serious. Sawa. Kwanza na kunjadi sura. Number 4 Manchester United.
tutaona, tutakuwa naye. Manchester honestly sioni wakimaliza hata top 6. Itakuwa ngumu sana. Buda, tufanye rock paper scissors. Sawa. Manchester United namaliza top 4. Rock paper scissors. Sasa tukifanya rock paper scissors. Si tunafuatana hapa hivi. Eh? Tunafuatana hapa hivi alafu unanipeleka lunch. Manager da. Aya. Rock paper scissors. Tumerecord. Tumerecord iko on tape, iko on tape. Na noma. Rock paper scissors. Rock paper scissors. Rock paper scissors. Best of 3. Best of 3. Rock paper scissors. Nataka kumalizia. Manchester United bado number 4. Aya. Aya, tuingie kwa relegation teams. Relegation teams. Tuangalie relegation teams. O teams zenye tunaona zikirelegatiwa. Wa, hiyo ni noma. Naona Southampton wakirudi, wakishuka. Sioni wakiona wakiona season poa. Southampton watashuka tu hivyo tu vya panda. Ipswich. Yeah. Lakini najua hivyo ndio tulisema hivyo na Wolves some time ago. Unakumbuka Wolves ikiwa nini EFL? Yeah. Tukasema Wolves itashuka. Mimi sikuamini. Next season tunaona Wolves wamebaki kwa. Lakini angalia kala season zote zilipanda. Ndio tu zilishuka. Ilikuwa Sheffield, Burnley na Luton. Walishuka tu hivyo zina. Sasa hivi yenye kuko Premier League nayo ni ngumu. Ndio ubaki in the tech nini? Chituangali, nataka kutafuta hiyo table. Hiyo table. Ah, okay. View full table. Tuko na, okay. Ipswich. Bournemouth. Bournemouth wako sawa. Southampton. Na Nottingham Forest. By this, sija checki signings wa Nottingham. Unless ni mimi nimekuwa slow. Nottingham si wali sign kila mtu last season. Like new signings. Sidani, wako na new signing? I guess wali sign. Sidi ni keeper. Yeah. Okay. But siyo ni hawa wakishuka. Sawa, sawa. Oh, Leicester pia ilipanda. By the way, Leicester walipanda. Leicester naona ikibaki. Niko na a few questions za kurush tu. Mm. Performance ya Salah season, unaona jita kwa kama the previous seasons ama yeye alikuwa, as people say, one season wonder. Unajua Salah. Bishop, kindly wasted. Shala and Shala. Shida ya Salah ni hata akiwa na a bad season, namba zake ziko. Zii ilikuwa season gani alikuwa ako na that good season, bado numbers zilikuwa, mabao ziko, assist ziko. So mimi naona tu itakuwa tu bado hivyo, itakuwa tu hivyo. Hatakuwa na an extraordinary season. Atakuwa tu na normal season, anapiga mabao zake, assist. Bao ka 20 assist pia 10 hivi. Kawaida tu. Vardy, Jamie Vardy, Leicester. Jamie Vardy hadi sioni kama atakuwa kianza. Pia mimi nilikuwa nafikiria yeye atakuwa bench player. Atakaa niko naye kwa FPL, backup muhimu. You know. There's this other guy. Combination ya Solanke Son. Itakuwa so. Hiyo watarudisha. Nakumbuka ile time sasa ya Ken Son. Naona ikiwa hivyo. Mabao wana ana assist tu. Wanafunga. Kwanza hapo hivyo naona chemistry fulani hapo hivyo Solanke na Son. Juu Solanke anapenda anime. So unajua hivyo. Celebration zake most ziko based on anime. Son pia masa ingine anachezea hiyo ligi. Staki kukua mwana riadha. But anachezea hapo mahali. If you know, staki kukua mwana riadha, but if you know. Naona chemistry ingine crazy hapo. Son, Solanke, Inshallah, Madison. Madison. Wow. Double Son, Solanke. Yoni crazy. Kwanza ni so times 3.
So three sulfate. Hadi tulikuwa tumesahau Tottenham. Sulfate. Mi uko ngam creativity. Shit. Tulikuwa tumesahau. Ona sasa ukusoma uradi. Tulikuwa tumesahau Tottenham kwa kusema top 4. Mm. Ah, lakini bado sioni. Ah, zizi pia misioni tote. Yeah. But watasumbua. Eh, watasumbua. Watasumbua. Kawaida City watapigwa 1-0. Mm-hmm. Pale Tottenham Stadium. Mm-hmm. In kawaida. Mm. Ah, okay. Nimecheki. Wasio yomenza. Oh, again, tunayemphasize. Guys, ingieni kwa hizi ligi za FPL. Pia nyika mnaeza. Kwa comment section, jazeni hizo codes, tunazitaka. Mi nataka kuingia hiyo ligi. Jonito pia in absentia. Githugu, ana